Penina, habari yako? Habari yangu nataka kujua utaeleza. Ani salamu tu. Habari. Kama una kitu cha maana cha kufanya, kwenda. Penina, Penina please. Naomba nikuulize. Penina, naomba nipe dakika moja tu. Naomba kuongea na wewe. Kwani usikie? Inaonekana waelewa Kiswahili. Nimekuambia I don't have time to waste. Penina please. I love you so much. And I'm ready to do anything just to make you happy. I'm ready to win a mini Penina. Oh. Penina, come on, please. Yes. Chochote, Penina, chochote naweza kufanya. I'm ready to win a mini Penina. Chochote. Chochote. Oh, sawa. Sasa wewe, thank you for this. Naona. Nitaji pesa. Kwa nyumba, kutengeneza nywele. Na pesa ya kujienjoy. Oh, well, number two. Okay. Acha nidhibitishe kama ni yako. Cute. Mm-hmm. Handsome. Niambie dad. Hey, acha nikwambie. Niambie. TDH. Tall, dark and handsome. Oh my god. Acha nikwambie. Anaitwa nani? Ako willing kunipea everything. Na kwa ni wewe alikwambia hizo vitu za ngapi? Unajua name ina matter? Tena. Sasa ni kina kramata kebo. Ila mata ndio. Wewe alafu tuanze kupigana hapa. Unajua kina mablayo na makebo hebu niambie jina. Anta Dennis. Wow. What's your jina Simba? Is this cute kusema sasa? Deno wako poa, madeno wako poa lakini kina kebo na blayo mchana nao. Mchana nao. Sasa hivyo. Dennis. Oh my god, Dennis. Usiniambie ni yuko zini already nishaanza kuwa jealous. Hello. Aha. Ni niko poa. Niko kwa nini? Nimepata zile doo. Alafu nilikuwa nataka tutoke kidogo najua tulikuwa tumeongea tukajiona poa. Yeah. Yeah, nitakupa direction penye tutapatana. Yeah. Sawa basi, naja. Sawa, msikele. Aje nakutenda. Apo. Fiatamigo. Saka ni mwole, watari. Hatu ujitupea details za huko ndani. Wapi tena, si mgoje tunanda kuja. Nakuja, wapusha na ibadu. Basi, utumuasha ende, tujue. Lakini atupromise atakuja mapema. Sasa sitakuja tu. Sasa unakumbuka kuna pesa. Ukipata kuna bestie utani connect utamwambia tani. Ah, sawa basi drama tala. Si ndio? Haya poa. Haya poa. Ndio poa. Sawa. Haya. Kaelewa kuna mapo. Mimi nashangaa. Mimi nikosea ngapi mimi? Watu wa chombo hivyo. Kama ni juu. Nifikia utapata tu. Oh, Bruno. Ah, mimi naona nitaka nichomoke hivi kidogo niende nikutane na baba yangu. Tutaongea baadaye. Eh. Ila mabenta kumana.
Yo soy de esta batalla.
Kama una pesa mbele utachoka viazi. Pita na huko. Naomba uache na huko tafadhali. Kama una basi usinichike, acha tu niende. Haya tafadhali pita na huko. Utachoka viazi leo. Naomba upite hapa tafadhali, utachoka viazi leo. Hakuna cha msamaha hapa. Hizo pesa ni hapa. Kazi hapa bila samani, bila samani utachoka viazi hapa. Kazi nikuja na warembo hapa juu nakuja kuja. Nilikuwa na pesa. Pesa ilitoa wapi? Hii nyumba ing'are. Bila samani hapo, acha nikuletee viazi mshenzi wewe. Keti hapo na kuja kuletea viazi kuniambia. Ndogo flower once again it's not been records. Mama love, mama love, mama love you. She love you, she love you. Papa love, papa love, papa love you. He love you, he love you. Mama love, mama love, mama love you. She love you, she love you. Papa love, papa love, papa love you. He love you, he love you. Unajua sina moyo tena. Ukija niacha talia mwenyewe. Nataka nishinde na wewe. Nataka nibaki na wewe. Usiondoke malavi. Kaja niumiza. Unajua ni wengi wanaokumendea. Unja sana wasana kunyatia penzi letu lichimbuke. Tena najua baby, najua, najua misitani baby girl. Sasa kani nimesikiza Bruno singe mpata kuwezi shiba. Nani kula yanga ndoka. Dogo flower director mfam pierono penzi la giza mbona sikuyaona totoni penzi la giza mbona kunitesa moyoni penzi la giza mbona kunipata gafani penzi la giza mbona sikuyaona totoni penzi la giza mbona kunitesa moyoni penzi la giza mbona kunipata ghafani. Zama za tukia enzi kumpenda ilikuwa kwa dhati. Penzi lake nikaujaza moyoni mwangu nikampenda. Kamini kumpata ilikuwa bahati kwangu moyoni. Kaniteka kunigawa moyoni kafaulu kunipendeza. Siku sita nikampenda nikaufanya kukuni usawa. Furaha ya mapenzi ya kamimi na moyoni mwangu nilijidai. Kafla penzi likageuka sali likawa chungu. Mwanga kageuka gizani penzi lake likatia sumu. Waja wakale walinena kwa mkweli usimkatae. Mahaba yenye kufahana mpelea kupendae. Lengo langu ni wewe mami. Penzi la giza mbona sikuyaona totoni. Penzi la giza mbona kunitesa moyoni. Penzi la giza mbona kunipata gafani. Penzi la giza mbona sikuyaona totoni. Penzi la giza mbona kunitesa moyoni. Penzi la giza mbona kunipata gafani. Kama wazo karanizonga nashindwa nifanye nini. Kama wazo karanizonga
na shindwa nifanye nini Kuna nirubu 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 nikakika moyo Nirubu nirubu nikakika moyo Na nipita kama huku na zonga Penzi langu la mekua ya moto Yani choma ya ni mbele siyo Bibi kubwa ya menifunga mimi Menifunga mimi Menikaza moyo Nashinda vumilia vumilivu Yani kwenda wapi Nashinda vumilia vumilivu Yali kwenda wapi Waja wakale walinena Wamkweli usimkatae Mahaba yenye kufana Mpende ya kupendae Lengo langu ni wewe mami Usije ukazita ukasema mama Penzi la giza Mbona siku yaona ndotoni Penzi la giza Mbona kunitesa moyoni Penzi la giza Mbona kunipata kathani Penzi la giza Mbona siku yaona ndotoni Penzi la giza A mí ni con tu por lo que hubo yo ni envió la cuya la china de cuya Bona La cuya baby, a ver como aquí que me dijo a la pata ni fue el M Niño Si me fue el M, a cuál es el M, a ver o que me fue el M ¿Cuál es el kit de acostumbre, ama? A pana baby, la china de subir y tú nadie ni fue el M Ok, na kusubiri hapa nyumbani Sao, baby Ok, bueno, na kupenda
Penina, hope you are joking. Sio kweli Penina. Kinyume nu. Penina. Pole sana. Mama zangu zimenitia kaburi. Niambie nini mama? Mama alinifunza niwe mtu wa kujichunga. Bruna aliniambia niepukane na marafiki. Nikaona urembo wake, nikafikiri ni Dennis unaongea na yeye. Ningependa kukuarifu kwamba mamako ameaga dunia. What? Yeah. Mamangu. Yeah, mamako ndani. Naomba unijie kwa kitu moja ni wakati huu tafadhali.
Mm-hmm.